Mimi baba naomba kukuuliza hivi. Ndio. Ukishachaguliwa utatusaidia? Mama, naomba niseme jambo moja. Utakuwa na utiifu? Ndugu zangu, ubunge sio kazi ya kwenda kuigiza. Ubunge unataka watu sahihi, ubunge unataka watu wapigania haki. Kwa bahati mbaya wenzetu Chama cha Mapinduzi, wabunge wao wote ni wafanyabiashara, hawajui masikini, hawajui maisha ya watu wanavyoishi. Ndio maana wabunge wa CCM muhula huu uliopita wamekwenda bungeni, wamepandisha kodi za vifaa vya ujenzi. Leo watu hawawezi tena kujenga na hawana habari na maisha magumu ya Watanzania. Sisi IDC tunasema tukishika dola, jambo la kwanza ni kuhakikisha mwananchi tunampunguzia gharama za maisha. Kupunguza gharama za maisha ni pamoja na kuondoa kodi kwenye bidhaa zisizokuwa za msingi. Yaani wenzetu wanapandisha kodi kwenye mafuta, kwenye oili, kwenye spea. Wanashindwa kupandisha kodi kwa Wachina wanaochimba madini yetu, wanakwenda kama bilionea na kuacha mashimo kwenye nchi yetu na kuleta zawadi ya neti. Hatuwezi kukubali maisha haya. Ndugu zangu, biashara ya mbao ni miongoni mwa biashara nzuri sana. Kama mnakumbuka, walioanza biashara za mbao mapema leo ni mabilionea, na ndio waliosababisha watu wengine wakahamia kwenye hii biashara. Lakini baada ya watu kuwa wengi kwenye hii biashara, serikali ikaongeza ushuru kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya biashara ya mbao, na kuisababisha biashara ya mbao kuwa ngumu, na kuwasababisha wafanyabiashara leo wanaonekana tu wapo wanazungusha fedha zao na wakipata faida ndogo tu ya kuhudumia familia zao, lakini sio kwa ajili ya maendeleo. Sisi IDC tunasema mali asili ya misitu ni mali tuliopewa na Mungu. Hatuwezi kuruhusu ushuru ukawa unamuumiza mwananchi, kwa sababu mbao inapopandishwa ushuru na mali asili, anayeathirika sio muuza mbao, anayeathirika ni mwananchi wa mwisho anayenunua mbao anayekwenda kujenga. Huyo ndiye anaathirika. Lakini mwathirika namba 2 ni mfanyabiashara wa mbao, ambaye sasa hawezi kupata faida kwa wakati na kufanya biashara kwa wakati, kwa sababu biashara sasa haiwezi kuchangamka, wanunuzi wanakuwa ni wachache. Badala ya kuja kununua mbao, anaweza akaenda kutafuta mti porini, akakata akaenda kaezeka badala ya kununua mbao. Sisi IDC tunasema tukipata mamlaka, mali asili zote, kwa sababu ni mali tumepewa na Mungu, ushuru wake utakuwa ni kidogo sana na si kumtweza mfanyabiashara na mnunuzi wa mwisho. Sera ya chama cha IDC tunasema huduma za afya, kwa sababu watu wanakufa bila sababu za msingi na kukosa huduma, tunasema huduma za afya na hospitalini zitakuwa ni bure. Naomba mnisikilize kwa makini. Nchi hii